Kurudisha umeme vijiji vyetu, vipaji talanta na chochea. Hospitali alijenga mbona sasa ni nyamaze. Baba we, ambulensi kapenguria kacheli bache pareria. Baba we, ifikapo uchaguzi tena kura yangu wachukua. Baba we, hasa nifiche ya nini kacha uongozi anaujua. Makutano mwendo kasi blood bank kapenguria. Nielewe wananchi kazi safi mnazifanya bila shaka. Uchumi county imarika zama zile ulikuwa. County yetu yapendeza kapenguria na mipaka. We Simon Kitale icheza kidogo. Kuraju tubambe show. Kuraju werudi county. Kuraju we daddy basiringa kidogo. Kuraju daddy toka siyo. Gavana kwa wanyonge wote, asa wote wakapenguria tuachane ubaya. Ubaya wanao tukoroga wabaya. Kaunti yetu tusonge mbele. Daddy wangu napo basi simama imara. Imara wanao tukubali imara. Kwa pamoja tusongeni sote.